Hii matarakata imefanya kama ni michezo hapa stadium, tutaanza kuona mpira. Tulikuwa tunasikia tu kwa TV, tunaenda tuko na timu yetu nzoea hapa, lakini kwa sababu ya kiwanja tunaionea tu kwa TV. Lakini tumefurahi kwa sababu every weekend kama kuna mpira, kifika saa 8 umefanya shughuli yako, tunakuja Kanduyi stadium. Tena ile tumefanikiwa ni karibu. Kama mimi saizi hata sitatumia boda, sitatumia ati kwa sababu nitafute pikipiki ndio niende Kanduyi, ni mguu tu. Ni kama Nastrawl, ni kama ninaingia Kanduyi na watch boli. Tukwaza na sherekea na boli kama kuna michezo Kanduyi, alafu narudi home. Sitatumia hata fare. Hiyo ndio tumefaidika kabisa. Lakini ilikuwa nikitoka hapa hata niende Saudi stadium mpaka nitumie shilingi 500 fare to and fro. Lakini wakati nimekuja hapa nimefurahia kwa sababu sitatumia hata fare na kuja kuochi boli weekend. Kwa mguu tu ni kama Nastrawl. Utafikirianga niko hapa kumbe nimefika Kanduyi kuochi boli. Hiyo ndio mafanikio tumeona imeletwa Bungoma.